Sibomana anawekwa chini. Ali Abdul Karim Mtoni Sonso. Piga kubwa ndani kule. Toleza maridadi sana ile Kaseke. Amemwacha mtu. Kaseke anaingiza ndani asiti nafasi ile kwa Yanga. Patrick Sibomana. PS 11. Yanga wakihitaji dakika 10 tu kuanza kupata goli la kutangulia. Wakiwainua wananchi Afrika Mashariki nzima kuambia kwamba sasa wamerejea kwenye ligi kuu na utaratibu ufuatwe namna hii. Kati ya mguu tu pale mpira ule ukatii sheria bila shuruti ukaenda kwenye nyavu wenyewe.